kwa malezi yetu hii ipangiliwe vizuri, na ndio migogoro itapungua. Tujue kwamba ile eneo sasa limetengwa kwa ajili ya makazi, hili kwa ajili ya kilimo, hili kwa ajili ya ufugaji. Profesa Damtani, TBC, Morogoro. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba ameeleza umuhimu wa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa zinazohusiana na uhalifu ili kutokomeza kabisa vitendo hivyo. Dr. Nchemba amesema hayo mjini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mikakati ya wizara yake ya kukabiliana na matukio ya uhalifu kwa mwaka mpya 2018. Idi Maalim anaripoti kutoka Dodoma. 2018 tuwe mbele ya matukio. Ni kauli ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma kuelezea mikakati ya wizara juu ya kukabiliana na swala la uhalifu katika jamii kwa mwaka 2018. Sasa rai yangu, mtu unapoona kitu kisicho cha kawaida usikikadirie kadirio la chini. Tupo kwa ajili ya kushughulika na masuala hayo. Fika kituo kilicho cha karibu. Hivyo hivyo ukiona katika maeneo yenu kuna watu wasiojulikana julikana mienendo yao, usiache mpaka tukio litokee, alafu ndio unaanza kusema mtu wa aina hii tulikuwa tunamuonaona hivi hivi. Pia Dr. Mwigulu amewataka watendaji wa jeshi la polisi kuacha tabia kupuuzia taarifa zinazotolewa na wananchi kuhusiana na uhalifu. Nimeongea na viongozi wao kwamba waambieni vijana wenu waache utaratibu wa kuchukulia mazoea, wa kuchukulia kwamba hili hii itakuwa kawaida tu. Hapo mtu anakuja kuambiwa anambia huyu anakutisha tu. Hapana. Nimeelekeza hiyo na napeleka kwa maandishi waraka ambao unatoa hayo maelekezo. Kwa hiyo sasa ikitokea ambaye tutapata taarifa rasmi kwamba wananchi walikuwa mbele ya tukio lakini sisi tukawa nyuma ya tukio, yule ambaye atakuwa na nyuma ya tukio atakuwa na jambo la